Nurudin, Mutua imesalia na huzuni kwa kupotea kwa mtoto wao. Wasijui alienda wapi au yuko katika mikono ya nani. Dini mwenye mwaka mmoja na miezi kumi alipotea Jumamosi iliyopita, ambapo wazazi wanaripoti walimeripoti katika kituo cha polisi lakini bado hajapatikana. Mwanahabari wetu Joashon Sare alitangamana na wazazi hao na sasa anatuarifu. Mtoto Nurudin Mutua mwenye mwaka mmoja na miezi kumi kutoka Kitengela hajulikani alipo hadi sasa, huku wazazi wake wakisalia na kumbukumbu za mwisho. Nikatayea kivasi mimi nikamwacha nimekelea maji naenda kupanguza hapo maji nimekumopmop. Akavaa then akatoka. Mimi nadhani tu ametoka juu ya Malaysia. Anatoka tu kwa area hapa. Akapanda juu. Amini kapanda saju kumwaga maji, kuanika dusters, nikarudi. Kurudi sa maji nikamwekea kwa beseni. Mwekea kwa beseni kumuita haitiki kutoka, na iliza watu wenzake ama anyone kwa majirani. Wanasema hawamuoni, like hata 10 minutes saji kwa zimeisha. Kitendawili cha kupotea kwa mtoto huyu kimewaacha majirani kushangaa tukio hilo, ambalo alieleweki kizingatiwa lango la jumba wanamoishi ufungwa kila wakati. Wazazi wanaumia. By the way, mimi mwenyewe niko na huzuni, najiuliza huyu mtoto anapotea. Tunafanya kumuombea kama mali yako. Mwenye yako na yeye, kama alimpata tu kipati mbaya, najua labda mtu anaweza mpata akitembea hivi aseme kuliko huyu mtoto apotee, wacha nifanye nini nimsaidie. Na sisi tulikuwa tunaomba kwa roho ya utulivu na unyenyekevu, Mungu akuguze mahali huyu mtoto wako, ujitokeze. Hata kama kuna kitu unaisaitisha, mlete tu, wambie wazazi wake, hata majirani tutafurahia na tu tukushukuru. Bibiye Nuru na mamake wamesalia kupanguza machozi, wasijue mtoto mdogo alienda wapi kwa siku nane na yuko kwa mikono ya nani. Ni peke yake. Nataka hiyo mtoto ni mmoja. Na sasa nikamuona, nisikia vizuri kabisa, na nikaomba Mula na nikasema Ula amekuja anitafutia hiyo mtoto, nikamuona. Akia Mungu nitamupe Mungu kutoka hapa chini mpaka juu. Kwa huyo mtoto, kama iko na uwezo wa kunitafutia, nitafutie hii. Akuje ni mwone mbezo yangu. Baada ya kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Kitengela, mamake Nuru amesalia na ombi moja, kumpata mtoto wake akiwa hai. Kama ni wanaweza kuwa amemwona. Anaweza kuwa amemwona ama amemweka, sijui intention ya mwenyako na yeye, cause angekuwa mtu mzuri, imagine amemwona, angekuwa ameripoti, angekuwa amepiga ripoti anywhere, ama sijui intention ya mwenyako na yeye, like anirudishie tu mtoto wangu. Hiyo tu ndo namwomba, hata kama anataka nini aseme tu kumficha. Ni furaha ya kila mzazi kuweza kutangamana na kukaa na mtoto wake ili aweze kumwona akiwa mchanga. Hivi sasa Nurudin Mutua amekosekana kwa siku nane, na ombi la wazazi hawa ni kuweza kumwona mtoto wao. Hivyo basi, wapo na taarifa yote kuhusu mtoto huyu ambaye ni wa mwaka mmoja na miezi kumi, unaomba uweze kuripoti katika kituo cha polisi kilicho karibu, ili wazazi hawa waendelee na mapenzi ya mtoto wao anapokuwa. Nikiripotia TV 47 kutoka eneo la Kitengela, Kajiado, jina langu ni Joash Onsare.